Okay, wananchi wa Machakos wamekasirika sana kwa sababu wanasema bei ya maisha imepanda, kila kitu kimepanda. Wananchi wanalia wakisema Ruto must go kwa sababu wewe ni kama angalii masuala ya wananchi. Wao wanajiangalia wenyewe na huko kwa kweli maisha yamepanda bei, si mchezo. Hata sasa hii unga unapata mtu ananunua unga anashia na majirani kama watatu. Unapata watoto wanalia kwa nyumba yako na uwezi kuwafukuza, wengine wanalia njaa, wengine wanasema hajakula kwa siku mbili. Sasa unashindwa wewe mwenyewe utamnyima mtoto chakula na wewe ni mtu mzima. So kwa kweli kwa tunalia na sisi tuangaliwa kama wananchi.